Hi everyone, hope you're doing well from wherever you're watching this channel, depending on the time zone. Now, when Kenya Kwanza took over power, there are three senior government officials that they had serious issues with. Number one, they had issues with the former DCI, George Kinoti. Number two, they had issues with the former IG of police, Hillary Mutyambai. And number three, they had issues with the then vice CDF, Francis Ogola, who just passed on as the CDF. That time he was vice CDF. And finally, people are sharing videos to tell exactly what they used to talk about, what was their views about these leaders, and their interest in all this. Oscar Sudi recorded himself giving his views as far as why Francis Ogola was still in office. And the question was directed to the military. And this is what Oscar Sudi said about the late CDF Francis Ogola. Yeremiah Kioni. Leo nataka ni kuongeleshe na mtu anaitwa Ogola. Watu walikuwa ndio kutetea sara katika taifa letu la Kenya. Yeremiah Kioni, kama una watoto wanaweza kukusaidia kiakili ama kama una wajomba ama marafiki wa karibu, wacha mimi nikusaidie. Wacha kusema sijui William Ruto alipata hii, Raila Odinga alipata hii, sijui nani alipata gani. You are not IBC. Wewe sio timu ya IBC, wewe sio anything. Wewe ulikuwa unasimama mjumbe kama mimi. Ujiulize kwanza ulishindwa vipi? Na kama ujui ulishindwa vipi, tell your family to please wakusaidie kiakili. Acha kuhangaika sijui president sijui. Hiyo ni maneno mengine mbali na maneno ilikwisha. Number 2. Mtu anaitwa Ogola. Nashangaa ile tunaheshimu jeshi yetu. Wanakuanga na heshima kubwa sana Kenya na discipline. Hawapendangi indiscipline katika jeshi. Sijui mbona Ogola bado wako kazi mpaka leo. Na tuko na watu wengi tutasema kila siku. Hata kuna huyo mwingine wa IP alikuwa anajifanya yeye ndiye anasimamia hapo maneno ya usalama hapo Bomas. Na ndiye alikuwa kateli mkubwa mkora mkubwa alikuwa anataka kuleta kumwaga damu hii Kenya. Tutawaambia every day. Lakini kitu tunataka tuambie wa Kenya, msikubali na tutawahi mwaga damu kwa sababu ya hao wajinga. Ukishindwa kura kwenda nyumbani. Wacha kwenda kuungana pale kusema hey, unajua tukifanya hivi itafanyika hivi, tukipanga hivi itapangika ile. Mungu ni mzuri sana. 207, 208 tuliona maneno ya haifai. Juicy, walikuwa wamepanga sana. Sijawahi kuona kwanza president mwenye amekuwa current president alafu akakuwa akaenda opposition. Hii ni maajabu. But anyway, Ogola na Kioni. Hii Kenya ni ya Wakenya milioni 50. Wacha kuhangaika. Relax mwene nyumbani. Na nyinyi jeshi mtuambie, kwenye wanasimamia jeshi, huyo Ogola bado wa kazi kwa nini? Yaani alitembea na mguu yake mwenyewe akaenda Bomas. Akaenda akaongea na aliongea. Akajaribu kufanya alikuwa anajaribu kufanya. Lakini Mungu anapenda Kenya sana. That's why alikataa na akasema lazima tutoe Wakenya kwa minyororo ya wakora. Can you let me ask you Kenyans? Now Ruto, in his views, he referred to the then former IG of police, Hillary Mutyambai, as the most incompetent IG. That means if he get an opportunity to serve, then IG Hillary Mutyambai cannot be part of his team because he don't trust him, he don't believe in his leadership, he don't see him as a qualified leader. We have the most incompetent Inspector General of Police, I think, in the world. The most incompetent in the whole world. And that's a big problem. Now, after all this, it seems there was a plan. And the plan could have been that we fire two, promote one, and deal with the entire situation.
So what happened? DCI George Kenot was forced to resign. The former IG of police, Hilary Mutambai, was forced also to resign in what they refer to as a request for terminal leave because of the health situation. And this is what Ruto said in a press briefing accepting their resignation. This afternoon also, I have received communication from the Inspector General of Police, Mr. Mutyambai, of his request to proceed on terminal leave because of his health situation. I have, after discussing with Mr. Mutyambai and in consideration of his service to our nation and his health situation, I have accepted that Mr. Mutyambai will proceed on terminal leave on the 6 months that he still has of his contract. I have also received the resignation of the Director General of CID, Mr. Kinoti, and I have transmitted the same to the National Police Service to proceed with advertising that position. And meanwhile, they should get somebody to act in the place of Mr. Kinoti. Now, we are continuing this panel discussion, but just a quick request. For those who are watching and you have not yet subscribed, please consider subscribing to our channel. Subscribers, I must say thank you so much. And again, to all our viewers, please give this video a thumbs up. Thank you so much and back to this discussion. Now, definitely in all this, if you assess that situation, by then, the views of Kenya Kwanza leaders, including their party leader, then with the situation right now, it is very easy for Kenyans to make some conclusion whether what happened to the former CDF was by accident or it was planned. Kenyans are going to interpret this issue depending on what these people said, their views. You see, when Oscar Sudi asked, why is Ogola still on duty? And this is someone who was a close ally, and still he is a close ally of William Ruto, a man who sits in the kitchen cabinet, a man who speaks things that Ruto cannot say, but when he wants to say, he uses such a person to speak it out. When he came out and point finger at Ogola at that time, it was still telling a lot. So mimi siwezi kuwa mimi ni mtu wako wa karibu, mimi mwandani wako kabisa, alafu nianza tu kuongea maneno nikijua ya kwamba nikiongea maneno kuna vile yanaweza kukuzuru directly or indirectly. So nitachoka kile ninachosema, unless if I have you okay to talk about some issues. So up to that point, you see, there were serious issues that most of these individuals were not comfortable having Ogola in such critical position under the UDA administration. It is someone that Oscar Sudi wished he would have been fired by the team
ama wangemshughulikia kwa yoyote or even charge him in the martial court or any other way ya kushughulikia yeye pamoja na kumsafirisha mbinguni vile Ruto mwenyewe alisema. So it's something that from the word go, these individuals were not comfortable with. So three individuals. Kile wa Kenya wanaweza sema kulingana na haya maneno ni kwamba huenda hii serikali ilipanga kwamba watu wawili wafutwe kazi ndio wapunguze makali ya ule uongozi ambao ulikuwa umeheshimiwa Uhuru Kenyatta. DCI, Kinoti and Hillary Mutyambai, the former IG. Wakishaenda, Ruto or the Kenya Kwanza administration will appoint new people into those positions. Now they are on individuals. Then after that, you can give Ogola a chance to serve, but maybe for a specific period, then later deal with him. It can be another possibility. So you see, in all that, as far as Ogola is no longer breathing, then it is easy for anyone to conclude that finally, this was a scheme that was planned long time ago, but executed slowly by slowly to achieve the end game or goal. Ni rahisi sana wa Kenya kuchanganua haya maneno na kuyachukulia kwa njia ya aina hiyo. That mpango mzima ulikuwa ni kwamba amalizana nao wote lakini huwezi fanya kwa wakati mmoja. Especially when it comes to the issue of military, you must be very careful to follow the reforms that was brought about in the military department. So with all those, it can be a way that muruhusa fana kidogo lakini kule mbele mshughulikie. Those can be the kind of interpretation from Kenyans. But above all, if you look at this old scenario, you see these three individuals were the main target of the Kenya Kwanza administration. Hawakuwataka, hawakuwapenda, na hata hawakuhitaji kufanya nao kazi kwa karibu. So you are military, deal with him slowly. So in all this, there was no trust in Ruto's administration with anyone of these three. And as I'm speaking now, none of them is near power. I don't know your views, but with Oscar Sudi's position, many questions are being raised. Discussion is now going on. Kulikuwa na nia gani? Paka kavyo kwangu ya kwamba ana record. And there is one question Kenyans are asking themselves. If this is what Sudi is saying publicly, what do you think they might be discussing or they were discussing or they can be imagining, they can be discussing in private? What do they say and plan in private? If this is what they can come out publicly to talk about, akiwa na watu wengine wale wa kitchen cabinet kule kwenye mambo inakuwa decided, wachana na hii cabinet ya kawaida, hii ni for PR, lakini kuna ile nyingine, the inner circles, wale wana decide here how to go about it and all those things. Ni nini huwa wanasema kule, kama kweli anaweza kuja na maneno kama haya aseme kwa umma? What about when they are in private, when they are planning on their own things? Ni yapi wanaweza yasema? So you look at that, you see there can be more deeper discussion as far as these issues are concerned with this administration. Ni mengi yanaweza kuwa yamepangwa, yamesemwa kwa siri, na ndio ifika kiwango tunaambiwa haya, basi makubwa zaidi hatujaambiwa, lakini labda imesemwa ama imepangwa kufanywa. I don't know your views, but let us know in the comment section to continue with this discussion. Thank you so much and see you in our next video.